Uni Mwanga wa Kangwana Media. Niombilangu na matumaini yangu kwa siku yako mianzia vema popote ulipo, ikiwa tarehe ni 3 mwezi ukiwa ni wa 10 mwaka 2021, majira yakiwa ni asubuhi sasa hivi. Karibu katika taarifa zetu moja kwa moja. Jina langu ni Charles Kangwana. Naibu Rais William Samoei Ruto, ambaye anatarajiwa kutema ama kuweza kufanya ziara yake katika kaunti ya Kisii, tayari ameweza kuwasili katika kaunti hiyo ya Kisii. Aidha, Ruto aliweza kuwasili jana, alipoweza kufika katika hoteli ya Camel ambayo inaitwa Camel Park, ambayo inapatikana katika kaunti ya Kisii. Aidha, Ruto ambaye aliweza kufika na viongozi wengine anatarajiwa kufanya ziara yake ya kwanza hiyo katika kaunti ya Kisii, huko akitembea maeneo mbalimbali kama maeneo ya Tendere, Ogembo, Kenyenya na baadhi. Kisha baadaye hiyo kesho ataweza kufika katika shule mbalimbali kama shule ya Nyekembene ili kuweza kupeana basi wakiwa ama wakiwa na mbunge wa South Mugirango Silvanus Osoro. Mimi ni Charles Kangwana na hapa ndani ya Kangwana Media zidi kuwa moja kwa moja. Habari zote pindi tu zinapotokea, hakikisha unazipata kupitia mitandao ya kijamii yote. Mtandao wa Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Kangwana Media, home of talent.